Kabamba. Nadhani mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Rollers. Na bila shaka naweza kuangalia pia naye yuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupiga mpira ule. Ni mbinu mbadala tu, tuangalie na jaza kule. Goal! Yanga wanaandika bao. Nilisema mipango madhubuti ambayo inawatanguliza Yanga katika bao la kwanza la kuongoza. Bao muhimu sana kwa Yanga kwa sababu wanacheza ugenini, lakini pia ni bao ambalo limebadilisha sasa mchezo. Unaweza kuona pia ni moja kati ya nafasi ambazo tulitoka kuzungumza muda simefika, sema kama Yanga watakuwa na mpigaji mzuri, ni eneo ambalo unaliona kabisa kwamba unaona, wanasema unaliona goli kwa mbali au unasikia harufu ya goli pale, lakini Isa Balinya ameweza kuweza